Mango chini inazilia makamera kupiga picha vizuri. Mimi nazilizwa warembo kuona sura yangu. Mango chini. Mango chini warembo wanione vizuri. Sasa mimi nasema tunataka kupigana na hao maadui kwa njia hii yetu ya kisasa. Lakini kwanza hapa Kisii kuna ukulima, kuna mambo mengine ya madini na kadhalika, sio? Tunataka kuboresha ukulima ili ukulima iweze kuleta riziki kwa wakulima sawa sawa. Smart agriculture.